Hello ndugu zangu wa Tanzania, habari zenu? Naamini mko poa sana. Sasa kuna watu wamekuwa wakiniuliza maswali kwamba huwa unazungumzia mambo mengi lakini huwa hautoi mwarobaini kwamba wewe kama ungekuwa kiongozi ungefanya nini kwenye swala la ajira kwa vijana. Sasa mimi sitawajibu moja kwa moja kwamba ningefanya nini kwa sababu mimi sio mgombea na sijawahi kuwaza kugombea, lakini nitawapa wazo, tushirikishane kwenye kuwaza alafu mtanikosoa hapo chini. Nitazungumzia kwa mfano mkoa wa Kagera ambao ndio mkoa mimi nimeishi sana. Ule mkoa una jumla ya majimbo, kama sikosei mtanikosoa, ni kama majimbo 10 hivi. Sijui kama nina uhakika sana kwa sababu ni muda mrefu sipo kule, lakini ninahisi kama majimbo 10. Ambayo ni kuna Bukoba Manispaa, kuna Bukoba vijijini, kuna Kyerwa, kuna Karagwe, Misenyi, Ngara, Biharamulo na mengine. Sasa hawa wabunge wa maeneo ya mkoa wa Kagera, majimbo yote ya mkoa wa Kagera ambayo sina uhakika ni mangapi, japo nahisi ni kama 10. Mmewahi kuwaza, tushirikishane kwenye kuwaza, mmewahi kuwaza kwamba wangekutana wote wakitoka kwenye bunge la kitaifa Dodoma, wawe na makutano yao kama ni Bukoba mjini, wawe na eneo lao kama kabunge fulani kwa mkoa ambako hakataingia gharama za serikali. Wao wenyewe kwa mapenzi yao kama kweli ni wazalendo wakutane pale, waanze kujadili kwamba jamani, wewe ndugu wetu wa Kyerwa pale kwako vipi kuhusu swala la kahawa? Bwana pale kahawa inaweza ikakubali. Ndio inaweza ikakubali, sawa. Wewe wa maeneo ya Bugabo Kishanje huko mnasemaje kuhusiana na zao la vanilla? Bwana vanilla kule inakubali. Hapa mjini hapa wakulima sijui greenhouse hizo wanaweza wakalima nyanya chungu na nini, hizo zinaweza zikapatikana. Hatujagusa kwenye uvuvi wala nini. Tunadili kwenye sekta ya kilimo tu. Majani ya chai nini yanakubali mkoa wetu. Ndizi zinakubali mkoa wetu. Unaona, sawa, mahindi na maharage pia yanakubali. Sasa tunafanyaje? Kwa kuwa tuna majimbo 10 au 10 na sijui ni mangapi, tuamue kwenye kila jimbo kuwe na shamba kubwa la zao fulani, kwamba kama Karagwe inakubali kahawa, wakulima waendelee na mazao mengine, tuendelee kuwawezesha kwenye kilimo kingine, lakini tuwe na shamba kubwa la jimbo, kwamba jimbo hili hapa tunavuna kahawa, jimbo la wapi kule wanadili yale mazao ya kibiashara wadili na mashamba makubwa ya vanilla. Kwa hiyo jimbo litengeneze mazingira na ile hoja yao waitengeneze kama mswada wapeleke serikalini kwamba sisi tuna maono yetu haya kwenye majimbo yetu ya mkoa wa Kagera. Haya maono yetu tunahitaji serikali tusaidie matrekta. Nini kitatokea? Vijana kwa mamia wataajiriwa kwenye shamba la vanilla. Vijana kwa mamia wataajiriwa kwenye shamba la kahawa. Vijana kwa mamia wataajiriwa kwenye mashamba makubwa ya ndizi. Sasa hapa mtu utauliza, tukishakuwa na mazao yote haya tunayauza vipi? Lakini ndogo tu, hauhitaji hata PhD. Mkoa wa Kagera umepakana na Uganda, Rwanda, Burundi. Umeelewa? Na maeneo mengine kama hayo. Hawa watu wote ukizungukia hizo nchi zote nilibahatika kupitia zote, ni watu ambao wana dhiki kubwa sana kwenye chakula. Kwa hivyo mkoa wa Kagera peke yake, hizi nchi za hapa pembeni, na sio kwamba ni maigizo, kwa sababu Waganda wanakuja kuchukua maharage, wanakuja kuchukua mahindi, wanakuja mpaka vijiji vya mbali kabisa huko karibia na wilaya ya Biharamulo huko kwa ndani, vijiji vya Minzani, Nyakahula, wengine wanasogea mpaka Rusahunga, wanakwenda wapi kule kwenda kuchukua mahindi yanasafirishwa kwenda Uganda. Na mtakumbuka kipindi cha Magufuli ile mipaka ya Uganda ilifungwa kwa sababu mazao mengi ya mtama na mengine kama hayo yalikuwa yanakwenda kule. Kwa hivyo utajikuta umetengeneza ajira za vijana wengi watakao kuwa wanafanya kazi kwenye mashamba. Lakini hata ambaye hatafanya kazi kwenye mashamba atakuwa na bodaboda lake, atakuwa anabeba vijana wanaotoka mashambani kurudi nyumbani. Umeelewa? Kuna wale mamantilia watakuwa wanauzauza vitu pale, vijana wanafanya kazi mashambani watakula pale kwa mamantilia, watakuwa wamezalisha ajira. Haya mazao tunazungumza sasa mkoa wetu wa Kagera, bwana tuna mazao haya, mnatafuta masoko Rwanda. Wabunge mnaajiri watu maafisa masoko kwenye majimbo yenu.
wanakwenda kuzunguka. Burundi inahitajika labda kahawa, lakini wapi inahitajika vanilla, wapi huku kinahitajika hiki. Mtakuja kujikuta kila mtu kwenye jimbo lake yuko busy. Sasa hiki kitu kinaweza kikafanyika kitaifa kwenye kila mkoa na kila jimbo. Mazao yakisha kuwa mengi nchini, mnapeleka mswada bungeni. Bwana Tanzania sasa hivi tuna uwezo wa kuvuna parachichi tani kadhaa, ila hatuna pa kuuza. Sasa mabarozi waliopo kwenye nchi zote duniani, mabarozi ya Tanzania kwenye nchi zote duniani, wataongeza ajira kwenye zile barozi. Huyo barozi kama yupo kwenye masuala ya kidiplomasia, ukaguzi wa masuala ya wahamiaji haramu na vitu kama hivyo, pasipoti na vitu kama hivyo, kuongezeke kwa idara kingine kwa kutafuta masoko ya bidhaa tulizonazo nchini. Nini kitatokea? Kama Marekani zinahitajika parachichi, tuna ndege yetu ya mizigo itapeleka parachichi kule. Poland wapi wanahitaji vanilla ya Tanzania, itakwenda vanilla. Kahawa yetu inakwenda wapi? Mtwara wanapeleka korosho, nani wanapeleka hiki, nyanda za juu watapeleka mchele. Serikali ilikuta sasa iko busy kutangaza masoko ya vyakula tulivyokuwa navyo. Jamani, atakayekupa chakula atakutawala. Tukisha kuwa na uwezo wa kulisha nchi zinazotuzunguka, watatuabudu. Sasa tutaanza kujivunia kwamba kama wanakuja kununua tani kadhaa za chakula fulani kwenye taifa letu, tunahitaji uje kwa dola. Kwa hapo Tanzania ilikuwa imepata tena faida ya kuingiza hazina kubwa ya dola, kwa sababu sasa hivi tunaagiza vitu nje kwa dola, vikija ndani vinauzwa kwa T-shillings. Ndio maana mwezi wa pili mwaka jana mliona kulikuwa na uhaba wa dola vibaya sana kwenye nchi yetu. Kwa hiyo unaweza kuanzisha kitu kimoja kidogo kwenye Wizara ya Kilimo. Hapo sijagusa kwingine kabisa, nimedili na kwenye kilimo tu. Tayari utajikuta vijana wakienda kubeti wanakwenda kwa starehe zao, sio kwa kukosa tumaini. Sio, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo hili taifa Mungu amelibariki, lina ardhi yenye rutuba. Lakini viongozi wetu mmeishi kuamini kwamba hatuwezi bila wazungu, kumbe wazungu ndio hawawezi bila sisi. Hako ni sekta kamoja leo tumezungumzia ka kilimo tu. Kwamba wabunge mnaweza mkaanzisha kabunge kenu kadogo, hata kama hakana gharama za serikali. Mkiwa wazalendo mnaweza kufanya organize bwana, mbunge wa Kyerwa, Wangara, Biharamulo, Bukoba vijijini, Bukoba manispaa, tukutane sehemu fulani bwana. Leo kikao cha bunge kitafanyika wapi? Sehemu fulani. Tukutane pale tujadili kuhusu mkoa wetu. Nyie hamna uzalendo. Sio kwamba mmeshindwa hili taifa kuliinua. Yaani taifa linaweza mkaliinua kupitia kilimo tu hata bila madini. Hapo hujaenda kwenye mambuga ya wanyama. Kila mkoa, mimi naamini kila mkoa wa Tanzania kuna zao linakubali ambalo alikubali pengine. Na mengine yanakubali hapa na yanakubali pengine. Hatujiamua tu kuwa wazalendo. Vifaranga hawakuanza kunya wanapolala mpaka jogoo alivyoanza. Kwa hiyo nyie viongozi wakubwa mkianza kuonesha uzalendo, hata hawa wa chini wataipenda nchi yao. Afu nadhani basi hata mna kazi kubwa viongozi ya kufanya ili wananchi wawapende, au polisi kurudishiwa imani yenu kwa wananchi. Ni vitu vidogo vidogo kabisa tu, yani wa Tanzania ni watu wenye roho za kusamehe. Kwani Polepole alikuwa anachukiwa na anakashifiwa kiasi gani kipindi cha nyuma? Lakini leo Watanzania wamemuelewa na msamehe na yamekwisha. Mnaweza kurudisha upendo wa Tanzania kwenu mkiamua kuwa wazalendo. Ila mkitumia mikwara ya kuchinja, kunyonga, kufunga na kupoteza, haki ya Mungu taifa mnaliua nyie viongozi, afu mtahisi ni wananchi wanaliua. Mungu awabariki. Leo nimetoa kodi moja inayoweza kusababisha ajira kwa Watanzania. Nitatoa kodi nyingine ya kusababisha ajira na mafanikio makubwa kwa Watanzania. Ninawaombeni sana. Mijadala mingi sana inakaribia kuanza. Jamani, mmenifollow watu wengi lakini hamjaonyesha upendo kusubscribe YouTube channel yetu ambayo inaenda kuwa na mijadala mikubwa ya maendeleo kwenye taifa letu. Ni Mkobe TV. Link ipo hapo. Gusa link, nenda YouTube, gusa subscribe, gusa kakengele tu, alafu tulia. Siku mijadala itakapokuja tutakutangazia, utaingia kuangalia. Ili mradi ile YouTube uwe na wewe unasubutu kuigusa, kuikuza. Kwa nini tunakuwa hivyo Tanzania? Mbona tunaenda kusupport vitu vya nani, michezo ya ngono kule mnaenda kuwasupport sana. Sisi huku tukiomba tu kusubscribe kwa ile hamtaki. Huo sio uzalendo, unaanzia kwenye vitu kama hivyo. Tukuze channel zetu zinazozungumza vitu vya maana. Kama ambavyo unaweza kusubscribe channel zinazoonyesha ngono, basi subscribe vitu vinavyozungumzia mustakabali wa taifa lako. Mungu awabariki.